Still on matters education, parents in Kilifi County have been warned against lying about their financial status when seeking education sponsorship for their children joining Form 1. Kilifi Governor Gideon Mung'aro noted some parents were stage managing poverty to gain from various sponsors out to help needy students. Kutaka wazazi pia wale ambao wanajiweza waache kuchukua nafasi za watoto ambao hawajiwezi. Eh? Na pia tuhimize wazazi, kuna wengine wajiwezi wanasaidia kama vile Mombasa sema nitasema wanasaidia, lakini wengine mtu akiona tumelipa fee yote, wazazi wajimudu na yale mahitaji mengine. Huwezi kuwa mzazi, huwezi kutoa hata shilingi 5 kwa mtoto wako hata ya pocket money. Hiyo itakuwa hasa mtaanza kufukuza wafadhili. Kwa hiyo tunataka pia watu wajibike na watu wawe na uwazi katika hii mtindo. Lakini tunajaribu kila mbinu kutumia machifu, kutumia ward administrators, wazee wa vijiji, watu wa kanisa, ndio tujue wale watu ambao tunawasaidia ni wale wanahitaji zaidi. Sio watu ambao hawana mahitaji lakini wanajifanya maskini, wamefunga macho, wanaombaomba, lakini ukianza kumfukuzambiwa macho anafunguka, anaanza kukimbia. Hatutaki watu kama hao. Nataka tusaidie watu ambao kweli wana matatizo. Leo hii tuko na family hapa ya watoto 4 ambao tulipata ujumbe kwamba wamepita na hawajaweza kuingia form 1. Na jana usiku tuliwasiliana na Mheshimiwa Mung'aro na kushikana naye vile tunaendelea kwa kila program kuwa naye na kumweka yeye mbele. Tukawasiliana hawa watoto waende wachukuliwe jana usiku na kuletwa hapa.